Hii ndio nyumba mmekuwa mkiona kwa mitandao inaitwa the, inaitwa what, the Q. Iko pale Kasarani pale Clay City. Hiyo ndio nyumba mmekuwa mkiona kwa mitandao inasemekana ina sink eh. Na ni ukweli kuna jamaa fulani hapa alikuwa amebuy hii plot next to huyu jamaa. Kakuja akaanza kufanya foundation, kuchimba foundation. Akifanya akichimba foundation zake ni kama aligusa nini? Ni kama aligusa huko chini, acha muone. Kama aliguza zile pillars zimeshikilia hii gorofa. Hii gorofa ni ya floor 6. Ni kama alishika hizo foundation hapo alafu hii nyumba ikasink eh. Ikabend side moja, already ja sink, alafu ika generate ma cracks kila mahali ni cracks. Ukiona pale acha niwazumie kidogo, mnaona ile ni crack pia. Acha tuzoom, unaona hiyo ni crack kali sana. So wazee hapa wameama, wazee wameama wote, hii nyumba ina mtu, ni two bedrooms za 23,000, watu wameama wakaisha. Gava imekuja hata ikawafanya welding kwa mlango, hakuna mtu wako hapa so far. Kitu ya funny ni enough. Imagine kama hii inaitwa aje, sewage hii. Sewer line, sewer line imepitia underground kwa hii nyumba. Ndio hii sewer line imeachwa hapa. Imepita underground. Sasa nashangaa form ni gani hapa? Form ni gani? Activities imesimama, nyumba inasemekana inafaa ibomolewe. So ndio tunangoja kama itabomolewa. Nyumba kubwa, nyumba tamu, haijamaliza hata mwaka, haijamaliza mwaka, sasa hii ndio inamaliza mwaka tangu ijengwe. Noma sana. Hebu nitoke hapa hizi niangukie. Tadisha kisha mtak. Nasikia hiyo mimi nitaka. Hapo ndio nasikia, lakini nasikia mimi nimesikia. Wewe. Wajibu na kama milango na kisha. Lazima ije.